Pai, recebeço a Pedro. Amém. Meu pai. Jesus, você quer fazer a quarta? Barreto, você é profundo com a Alme. Então, já para de breve, mano. Eu vou ler com a Alme. Thank you.
kunyenyekea, tuwe watu wa kuabudia na watu wa kutii, si ndio? Kwa sababu mtu yeyote anayetembea bila kuongozwa na Roho anatumia akili zake mwenyewe. Ndiyo. Maandiko yanafanya nini? Maandiko yanakataa na kukubali. Kwa hivyo tuwatii nani? Katika Bwana. Upate nani? Upate mchungaji wako.
só uma coisa a essa. Gehazi. Gehazi, né? Mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu. Mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu. Akasema. Akasema. Tazama. Tazama. Bwana wangu. Bwana wangu. Umemwachilia huyo. Umemwachilia. Umemwachilia huyo. Huyo Naama. Huyo Naama ni? Mshami. Mshami, ehe. Asilipokee mikononi mwake. Asilipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Vile vitu alivyokuja navyo, ehe. Kama Bwana aishivyo. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamtafuta mbio. Mimi nitamtafuta mbio. Nipokee kitu kwake. Nipokee kitu kwake. 21. Ehe. Basi Gehazi. Basi Gehazi akamtafuta Naama. Akamtafuta Naamani. Naye Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye. Alipoona mtu apigaye ndio. Alipoona mtu apigaye ndio. Uh-huh. Anakuja nyuma yake. Anakuja nyuma yake. Alishuka garini amlaki. Alishuka garini amlaki. Akashuka kwa gari akamlaki mtu yule. Uh-huh. Akisema. Akisema. Je, ni amani? Je, ni amani? Akasema. Akasema. Amani. Amani. Bwana wangu. Bwana wangu amenituma. Amenituma kusema. Kusema. Tazama. Tazama. Sasa hivi wamenijia. Sasa hivi wamenijia kutoka milimani. Kutoka milimani mwa Efraimu. Mwa Efraimu vijana wawili. Vijana wawili wana wa manabii. Wana wa manabii. Uwape na kuomba. Na kuomba. Talanta ya fedha. Talanta ya fedha na mavazi mawili. Na mavazi mawili. Naamani akasema. Naamani akasema uwe radhi. Kuwa radhi. Ukatwae talanta mbili. Ukatwae talanta mbili. Akamsihi. Akamsihi. Akafunga talanta mbili za fedha. Akafunga zile talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili. Ndani ya mifuko miwili. Na mavazi mawili. Na mavazi mawili. Akawatwika watumishi wake wawili. Akawatwika watumishi wake wawili, eh? Nao wakatangulia mbele yake. Nao wakatangulia mbele yake wakiwa wameyabeba. Wakiwa wameyabeba. Endelee. Naye alipofika kilimani. Naye alipofika kilimani alivichukua kutoka mikononi mwao. Alivichukua kutoka mikononi mwao, eh? Akaviweka nyumbani. Akaviweka nyumbani. Akawaacha wale watu kuondoka. Akawaacha wale watu kuondoka, tuendelee. Na wakaenda zao. Wakaenda zao, eh? Lakini yeye akaingia. Lakini yeye akaingia. Akasimama mbele ya Bwana wake. Akasimama mbele ya Bwana wake. Elisha akamwambia. Elisha akamwambia. Katoka wapi? Katoka wapi Gehazi? Gehazi. Gehazi. Akanena. Akanena. Mtumwa wako hakuenda mahali. Mtumwa wako hakuenda mahali, eh? Akamwambia. Akamwambia. Je, moyo wangu kuenda na wewe. Akamwambia, je, moyo wangu hakukwenda na wewe? Hapo alipogeuka yule mtu katika gari hili. Hapo alipogeuka yule mtu katika ile gari hili akulaki. Hili akulaki. Je. Je. Huu ndio wakati wa kupokea fedha? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Na kupokea mavazi. Na kupokea mavazi. Na mashamba ya mizeituni. Na mashamba ya mizeituni. Na mizabibu. Na mizabibu. Na kondoo. Na kondoo. Na ng'ombe. Na ng'ombe. Na watumwa. Na watumwa. Na wajakazi. Na wajakazi. Basi. Basi. Basi ukoma wa Naamani. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe. Utakushika wewe na wazao wako. Na wazao wako hata milele. Hata milele. Amina mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ni Gehazi na mtumishi na bwana wake nani? Tunaona Gehazi na mtumishi wake nani? Elisha. Gehazi alikuwa ni mtumishi ambaye aliyekuwa anatumtumikia Elisha, mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani alikuwa ni msaidizi wake kikazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyu Naama, ukisoma hiyo story yake hapo, nenda ukajisomea tu hapo polepole. Naama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa. Na alipokuja kumfanya Elisha, alitaka kupona. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini alipokuja kupona pale, akawa anataka kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Elisha akakataa ile sadaka. Akamwambia, sisi hatuchukui nini? Sadaka kwa kuombea watu wangu?
wakuwape watu wangoja, tumsifu Yesu Kristo. Na alipo wamwachilia na zile vitu, ule Gehazi, ule mtumishi wa Elisha, sasa ule msaidizi wa Elisha pale nyumbani, aliingiwa na roho ya tamaa, tumsifu Yesu Kristo. Aliingiwa na nini? Na roho ya tamaa. Akaona sasa huyu mtu hizi vitu vyote alikuwa amelete, singetusaidia. Bona narudi na? Nani. Hapo alitumia nini huyo Gehazi? Alitumia nini? Alitumia akili yake, sio? Hapo ni hapo kumbe unyenyekevu. Hapo ongozwa na roho, sema sio? Hapo ongozwa na nini? Na roho. Yeye aliona kumbe yule mtu akaenda kwa jirani amwambie yule Elisha pia anatuma tena. Na Elisha alikuwa ashakata. Lakini kwa sababu Elisha alitumwa na Mungu ama roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Roho ya Elisha ilienda pamoja na nani? Na Gehazi. Ikamwona amepokea vitu kutoka kwa nani? Kwa Naaman. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukitumwa na roho wa Mungu, hatutakuwa wadanganyifu, hatutakuwa waongo, hatutakuwa watu wabaya. Kwa hivyo tutakuwa watu na roho ambayo anatamani nini? Anatuongoza. Sasa unaona Elisha na nini Gehazi kwa kutumia akili zake mwenyewe, unaona yale aliyopata. Unaona alifanya nini? Kwa sababu Elisha si alikuwa amekataa vile vitu. Sasa hivi ndipo tulivyo hapa, tukiwa hapa tuko na mchungaji wetu. Na kile chochote anatufundisha, tusitumie nini? Tusitumie nini? Akili zetu. Tuwe watiifu na wanyenyekevu. Na roho wa Bwana ni mgongo. Pigeni Yesu Kristo makofi. Kwa hivyo Elisha alitumia nani? Gehazi alitumia akili zake kwenye? Akatenda dhambi. Alitenda nini? Kwa sababu ya kwamba vitu vilivyokuwa vimekamilika na Bwana wake ameleta kufanya nini? Amezipata? Sasa mtu alizipata? Kwa hivyo kitu nilikuwa ndipo nataka niwaambie. Usitoke hapa ukaenda kwa mgonjwa. Umekwenda mtumishi Samson ndio uniambie mimi ni mgonjwa umemwombea. Sasa umemwambia basi huduma ikabiliki basi kwa kutoka. Watakazana kwa nani? Na mtu mgonjwa atakazana? Ni makosa sio? Tumeona? Si vizuri? Lakini basi sadaka inatolewa lakini kila hali inatoa kwa kuna mahali unaweza enda ukahubiri na roho akakuongoza usitishe nini? Kuna mahali unaweza enda ukahubiri roho akakwambia uitishe nini? Kwa hivyo usitumie akili yako mwenye? Kuongoza na? Roho. Na ndio wanyenyekevu utakuwa watiifu na roho wa Bwana atakuwa ndani yetu. Atatuongoza? Atatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Waje tusome Wafilipi 2:6 inasemaje? Tusome Wafilipi 2:6 inasemaje? Sasa tuangalie Yesu mwenyewe na yeye. Bora amekuja hapa duniani kwa watu wenye dhambi. Kitu gani kilimleta hapa Yesu? Kwa watu wabaya, watu ambao walikuwa wasikii, watu walikutenda mabaya. Bora amekuja hapa ulipokuwa shida. Msifu Yesu Kristo. Sasa hapo hiyo Wafilipi 6. Sita kuanzia mstari wa Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 6. Ule atakayefikia hapo atusomee. Akautoa namna ya utumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu. Akawa ana namna ya mwanadamu. Mwanadamu eh? Mstari wa nane. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Alipoonekana kana kwamba ana umbo kama mwanadamu eh? Alijinyenyekeza. Akajinyenyekeza. Akawa mti. Akawa mti hadi mpaka mauti. Eh? Namna mauti ya msalaba. Namna mauti ya msalaba. Eh? Sana tisa. Kwa hiyo tena Mungu alimwitimisha. Kwa hiyo tena Mungu alimwitimisha. Kwa? Ndio. Eh, mno eh? Eh? Akamkaribia. Akamkaribia. Jina lile. Jina lile? Kitalo kile kitalo. Mstari wa kumi, nasemaje? Ili kwa jina la Yesu. Ili kwa jina la Yesu. Ili kwa jina la Yesu. Kila goti pigwe. Na viatu vya vitu na vitu vya mbinguni. Na vya duniani. Na vya hapa duniani. Na vya chini ya nchi. Na vya chini na tala ya nchi. Na kila na kila ulimi ukiri. Na kila ulimi ukiri. Ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Bwana. Kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Sikie Bwana Yesu Kristo makofi. Msifu Yesu Kristo. Tumeona Yesu mwenyewe alifanya nini? Aliutoa utukufu wake mwenyewe. Akaweka wapi? Kwa sababu gani? Aje apatane na dunia. Aje apatane na? Aje apatane mimi na wewe. Akaweka utukufu wake kando. Ule uungu wake akaufua akaweka wapi? Akasema atakuwa kama mimi bila mimi na wewe. Usemezane mdomo kwa mdomo. Sasa yeye alinyenyekea ili tupata uzima Yesu Kristo. Usimbe Yesu tena. Kwa hivyo hivyo ndivyo na mimi nitakuja hapa mbele yenu. Wanafunzi wasi ya kwamba tukiwa watiifu, tukiwa wanyenyekevu, Roho wa Bwana atakubali. Na Roho wa Bwana akikubali atakaa ndani yetu. Na sisi tutatembea katika njia ya Roho. Hakuna kitu kitatutisha maisha yetu. Kwa sababu tumempokea nani? Yesu. Roho wa Bwana anakaa wapi? Anasema mkikaa ndani yake, mkikaa ndani yangu na mimi nitakaa wapi? Na mambo yote kwa Mungu. Nitafanya nini? Nitawaangalia. Yesu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukitii tutakula mema ya nini? Isaya ngapi? Tukitii tutakula mema ya nini? Tutakula mema ya nini? Yesu Yesu Kristo. Si hapa ni tumekubali mali. Tumekubali mali. Ndani na Yesu ndani ya Mungu. Mabadu wanaweza kutaka. Mwenye. Naomba Yesu hapo. Yesu ni mema hiyo. Ni mema ya nini? Nakutaka ya jesei mwili wako wa kumatuma silaru sinio. Mwabea sikisha sikisha hapa mwili kutuma wa sinio. Sinio, sinuma hindi hayo. He? Unaomba baba nikonye. Yesu anasikia. Lema inashuku unabanya nini? Unashuku unapona, sio? Hile shingi miambili ingeperewa kule sitari. Mwabea baba na leo tumepona leo. Siku shingi leo tukutubia kama nikamanya maroko. Wazi tuwenji leo tukuraie. Sinuma hindi hayo. Usipu Yesu Kristo. Amina. Kini Yesu Kristo mako. Sio kama huko ridhika kwake pia nenda kwa baba kama umeanza na
Mara tumeambiwa wazazi wetu baba ndio kipi? Pale ndio tunamalizia mambo yote tunamalizia baba. Ndio wote ni wazazi, hakuna mmoja tunaweka kando. Wote wako na mizaada kwetu, si ndio? Lakini kuna mambo yanaweza kuwa pengine yanakutatiza. Yanakutatiza. Lakini mambo ya chakula ni mali si ya kuuliza baba. Usipesi pesa. Kushi, watumishi. Mambo ya chakula si ya kuuliza baba. Hayo ni ya nani? Lakini kuna mambo mengine yakifaa wewe. Sawa, kama mengine ni mafasi, sio? Kama maisha yako ya vile unataka kuendelea, wewe inapeleka ofisi hivi. Ofisi gani? Ofisi ya rais, sio? Msifu Yesu Kristo. Na ndio nimekuwa nimewaambia kwa sababu tumeambiwa tuwatie hawa wazazi wetu katika Bwana, sio? Kule ukiwa msaada ule ulikuwa unataka kule unyatosheka. Unyafanya nini? Mpate mchungaji wako. Mpate nani? Mchungaji. Mwenye hekima zaidi? Na kufunulia mengi sahi? Na utapata msaada? Sana. Kwa hivyo huko juu huko kunyenyekea na ukikuwa mtiifu, Roho wa Bwana atakaa ndani yako na atakuongoza. Na utakuwa na mtu wa hekima. Utakuwa hekima. Utakuwa vizuri, njia zako zitakuwa nzuri na Bwana wa amani atazidi kuwabariki. Kubariki. Sasa hivyo ndipo tunatembea. Tusifanane na wale wakule kwa mataifa. Yesu Kristo. Amen. Simnaona? Kwa sababu ya kuwa wamekosa utiifu, wamekuwa ni watoto wa mrofi, watoto wanakuta mbangi hata wakiwa wadogo, wanakuta zigara wakiwa wadogo, wanakunywa mpaka pombe, wanakula miraa, wanakula ugoro, mtoto mdogo anaweka hapo ugoro. Mimi zamani nilikuwa naona watu wanakula ugoro, kama ile ndio ile tumbako sio? Ile tumbako ile. Maana walikuwa na wazee wale wa zamani kabisa, wazee kabisa wale wa kutembea. Lakini walikuwa wafuri na mdomo, walikuwa na wanaweka hapo kwa mfuko. Wanyanya ndio walikuwa wanakula na wanakula na mdomo wanakula. Washushika. Lakini sasa hivi naona vijana wadogo wananunua hiyo hiyo tumbako wanaweka hapa. Sasa nashangaa sasa hii dunia ni dunia gani sasa hivi huko? Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ni mwaminifu, ametupenda, ametutendea mambo mazuri. Kwa hivyo tukitii tunakula kama yai? Kula makula kula kula tumbako na ni kama hichi. Utavuna mikokoro kama hichi. Kulewa pombe kama hichi. Kufuta sigara kama hichi. Mambo ya anasa za dunia kama hichi. Hayo ni mambo ya nini? Hayo ni mambo gani? Hayo ni mambo yaliyoharibika, mambo ya maangamizi, si kweli? Lakini sisi tuko katika Bwana, tunakula kama hii? Kwa hiyo tumemtumikia Yesu zaidi? Zaidi. Na zaidi? Zaidi. Tukitii wazazi wetu katika Bwana? Bwana. Mpate kubariki? Bariki. Na Roho wa Bwana atakaa ndani yetu na atatuongoza. Mtumishi, mimi sina mengi na hayo, ni wazee tu sina.